Shidang sijarudi shule na shina nikifukuzwa na mama kazi yake ni kunywa pombe na mbombe. Oi, mama ako wapi? Ndio ule pale. Kuja mama wewe unakunywa pombe sana. Ndio huyo hapa. Oh, ndio huyu amekuja Kai. Kwani unakunywa pombe mami? Sijui. Mimi ningeanza tu kazi, hakuna kazi. Mimi nakuanga na bidii na kazi. Nikianza tu kazi kidogo na naingilia kukunywa pombe na lewa. Bwana wangu ananinyonga, tunapigana, tunakosana, bado ananipenda lakini ananipiganga tu kukunywa pombe. Sasa mtoto wangu nilimpeleka shule akasoma form 1 vizuri, form 2 vizuri, sasa ameingia form 3. Nilimlipia nusu. Venye nilimlipia nusu akafukuzwa. Venye sasa nikagua na hizo stress. Nikianza kazi na kunywa pombe, nikifungua kila kazi na kunywa pombe. Nilikuwa nauza viatu naingilia kukunywa pombe. Nikaona labda hiyo ndio inatuma nianze kunywa pombe. Nikaanza kuuza chakula na kunywa pombe. Changa na kunywa. Mpaka sasa hizi watoto wangu niko na watoto wanne. Bwana wangu ni jobless. Aki kujana miata hatu ndo tunajipanga na ayo. Sasa miata na shino mtoto wangu ameishi kwa nyuma baka na mwapia stoke inje. Juu hata hiyo kazi yenye nilikuangana kanya. Unataka pesa ngapi ya shule? 15K. Na sasa kwa nini ujamulipia? Ni kukunywa? Sina, nimekunywa pombe baka hiyo chakula yenye nilikuangana uza, nilikuangana uza njae. Nimekunywa baka nikasema, ay, sasa wacha tukae hivyo. Shule iko wapi? Machakos. Machakos. Na kunywanga kukunywa. Wewe uko na simu? Mhm. Hauna simu? Natumianga hiyo yenye mama. Na si mama anakunywa pombe? Na uko na namba ya mwalimu? Mhm. Mimi nataka kukupatia 10,000. 10,000. Oh yes. Sent. Na sasa hii 10,000 ikiwapatia mtapeleka wapi? Tukupe namba ya mwalimu tume. Uko na namba ya mwalimu? Eh. Iko wapi namba ya mwalimu? Nitume 10,000 uende shule. Nipatie namba yako utumie 10,000. Ah, itatoa jina gani? 33 Cecilia. Cecilia. Let me try kutuma. Mwasema ni 10,015? Mm. Si nitume 10,015 tu, kwa nini tume ikiwa? Amen.